Mods, Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do. Wanafunzi mabingwa darasa la sita mpo na leo ni leo na msema kesho mwajua jibu lake mimi. Kwa leo tuangalia nini? Leo tuakita kwenye udadi, sarufi udadi. Najua wanafunzi sasa tunaunda nini leo? Tunaunda nini leo? Tunaunda sifa. Tunaunda sifa. Tunaunda sifa kutokana nini? Tunaunda sifa kutokana. Samahani, tunaunda nomino. Tunaunda nomino kutokana. Kutokana na sifa. Tunaunda nomino kutokana na sifa. Tunaunda nomino kutokana nini? Na sifa. Kama vile kuna nomino zina ngeli na nomino tunayounda hapa, nomino tunayounda kutokana na sifa, hii nomino dhahania, nomino dhahania, nomino ya vitu ambavyo huwezi ona wala kushika wala kugusa, ila tu kuhisia na kukisia au kadiria. Panapo uangalia nomino tunazounda kutokana na sifa, hizo nomino nomino dhahania. Sifa nini? Sifa ni maneno yanayosifia, maneno yanayoelezea zaidi jinsi kitu kiumbe kilivyo, unavyokiona na unavyokidhania. Kwa mfano, tazameni ubao. Ubao ni wa rangi gani? Jinsi unavyoona na mweusi, mweusi. Sifa hapa ni mweusi au sifa eusi? Na mtazamo mwenzako, mtazamo mwanafunzi mwenzako, elezea jinsi unavyompatia sifa na ya safi. Ni mwanafunzi safi huyu. Mwengine chafu, mchafu, mwanafunzi mchafu, hii ni sifa. Nyingine, mwangalie mwenzako vizuri na jinsi unavyoona, jinsi unavyomdhania, jinsi unavyomkisia. Na mfupi, hiyo ni sifa vile vile. Mfupi hapo ni wengi ni wafupi. Na sifa ya mwisho, na mnene, ya ni mnene. Sema binadamu ni mnene lakini si mnono. Huo ni mfano wa sifa. Na upande kama dakika sekunde, tazama kitu kimoja kipatie sifa. Na kitabu, na sifa gani? Kipya, ya sifa pia. Yaani kitabu ni kipya, sifa ni pia. Na mwingine tazama kitu fulani. Na ya chadarua unakiona wapi? Na mwanafunzi mwingine, na rura unaiona ikiwa vipi? Ya nyeusi, ya nyeupe na kadhalika. Hizo zote ni sifa. Unapoangalia udadi wa nomino kutokana na sifa, kuna sifa za aina mbili. Kuna sifa ambazo zinaanza na irabu a, e, i, o, u. E eupe, e eusi, o ororo, na e ema, e na ekundu. Ukiangalia hizi nomino, hizi sifa zinazoanzia kwa irabu, unapounda nomino hizi sifa, mtu ambatanisha kwa kiambishi au kwa herufi wa. Kwa hivyo kutoa sifa eupe tutapata nomino weupe. Kutoa sifa eusi, nomino weusi. Kitabu cheusi kina weusi mwingi. Mwanafunzi mwema ana wema mwingi. Tuangalie sehemu ya pili, sifa ambazo zinaundwa kwa konsonanti, ambazo zinaanzia kwa konsonanti. Kama vile fupi, ifani konsonanti,
Ngine safi isan consonanti, ngine kubwa ikan consonanti, na chafu ichan consonanti, na nene ni consonanti, mbichi, mbivu, mbovu na kadhalika. Unapounda nomino kutokana na sifa ambazo zinaanzia kwa konsonanti, unapachika ama unaambatanisha kwa herufi u. Tabara sifa nomino ufupi, nomino usafi, nomino ukubwa. Kwa mfano, ndizi mbichi ina umbichi mwingi. Tasema nini? Kitabu kichafu kina uchafu mwingi. Mwanafundi safi ana usafi mwingi. Usafi nomino inatokana kwa sifa safi. Na huo ndio udaji wa nomino kutokana na sifa. Angalia inaanzia nini. Wapo ni irabu, tia wa. Wapo ni konsonanti, tia u. Huo ni nomino za dhahania. Asanteni.